It is finished. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Asante. Mganga, mimi kwanza naomba nikushukuru. Kazi imeenda vizuri. Imeenda vizuri. Vizuri sana. Imeenda vizuri. Sasa mimi nataka dawa nyingine. Wataalamu wanakupa pongezi kidogo. Paka mikononi. Asante wakuru. Asante, asante mamfanyia. Kipa lichokuwa nataka. Asante. Eleza shida yako. Lakini sasa mimi nilichokuwa nataka ninataka aondoke mji huu huyo shoga yangu. Mji huu ahame kabisa. Unataka aondoke ahame kabisa jiji la Dar es Salaam? Kabisa, atoke kabisa. Sitaki kumuona mjini hapa. Aha, ndugu akulu. Mtu huyu ameomba huyo shoga yake aweze kuondoka jiji hili la Dar es Salaam. Aondoke kwa namna gani? Tupate maoni yake. Aondoke yani hata kama ni kwa mguu. Aende. Yani mpige mpaka aseme, yani mpige kile cha kutembea. Mimi nataka baraka. Apeperuke, aondoke. Apeperuke, apeperuke. Imeisha, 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 mwanadamu. Nisikilize kwa makini. Ndiyo. Kuna hii dawa na kufutia mkononi. Naomba sasa hivi nenda, yani hii alama nikikuwekea mkononi. Ukienda kwa hudumu wangu kwa hapo nje. Kuonyesha sehemu ya kujipaka maalum. Kama watakwambia uoge kidogo au ujipake kidogo, sawa. Ni sasa hivi yani, sasa hivi. Sawa. Sio sasa hivi ya mbongo, nasema sasa hivi ya mzungu. Sawa, nikimaliza. Urudi hapa. Ah, nirudi tena. Wewe urudi hapa. Sam, kolo kolo. It's finished. Ah, okay. Uta nani? Funga mkono hivi. Leo. Baka moja. Sawa. Inuka. Mganga, subiri sasa, unajua mimi nasumbuka na miguu. Inuka na usinigeukie. Inuka, wazo sio kawa kageuza mawazo, inuka. Harumba rumba. Harumba rumba. Harumba rumba. It is finished. Nisiranga mule mule. Na wewe umepata mafanikio? Yani umepata mafanikio. Rumba rumba. Rumba rumba. Ah, rumba rumba. Waeleza wakuu, kuna shukrani au kuna shida gani? Yani mganga, mimi kilichonileta kingine, yani nataka hivi. Yani mume wake amwache kabisa, yani kiwezekana tu ile shoga yangu aondoke. Kwa hiyo shoga yako na wewe mtani kwani anakusumbua sana? Yani ananisumbua, ananisumbua, natoka kwa mume wake kule anaanza kunini. Yani anaanza kumsifia sana mume wake wakati anajua maisha yangu. Yani mimi nataka yule mume wake amwache aondoke ile mganga. Karibu, karibu, karibu. Amna shida. Shida yenu imeshaisha. Mimi nimeshabadilika. Sawa, sawa. Wewe kwani unakujaga hapa kumbe? Huyu tatizo lake ni kama la kwako. Na tatizo lako wewe ni kama la kwako. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na watu ambao wanajua kuniheshimu. Sija kuelewa mganga, yani tatizo langu mimi ndo lake. Yani tatizo lako huyu, lake huyu ni sana la kwako. Usitake kuwa mnagombana gombana. Sema ye! Sema ye! Sema hu hu hu! Mganga, mnielewi. Wazee.
Kwa hiyo shoga yangu umeamua kuja kuniloga kwa mganga. Kwa yale matatizo yote niliyokuwa napata ikaika nazopata mumango ananipiga ndani kumbe sababu ni wewe. Wewe umekuja kufanyaje hapa? Hapana jamani, mueleze huyu kaja kwa ajili ya shoga yake wa huko, sio shoga yangu wa huko. Kwamba ana shoga yake ambaye mume wake ana hela. Kwa hiyo anataka waachane na mume wake ili yeye amchukue mume wake. Nimempa dawa ya kwanza imefanya kazi, amekuja kuthibitisha, nimeongeza dawa nyingine ili yule mwanamke aondoke kabisa jijini la Dar es Salaam. Abaki na mume wake ambaye ana hela ili amtumie. Kwa wewe wapi na wapi? Ungekuwa mna hela usingekuja hapa. Na huyu naye kaja hapa ana shosti wake naye, sijui shoga yake naye ambaye hawapendani kama nini. Wanafuatiliana naye anataka muhamishe jijini la Dar es Salaam. Wewe alisema ni hebu mganga tulia. Tulia mganga. Sio ikiwezekana ni muue. Yaani kama pembe ningemtoa. Akawa kituko mduniani. Hivi wewe mganga huyu ni rafiki yangu mimi, pika pakua huyu. Huyu ndo shoga uliyosema? Yesu. Kumbe na hao walikuja kuniloga. Ni kuloge kwa lipi? Ah, wewe unataka kufanyaje kwa mganga? Nije kufanyaje shoga yangu? Shoga yangu ni wewe peke yako. Wewe kwa nini ndio mlogi? Unakuja kumloga shoga yangu afukuzwe na mume wewe. Huna rafiki mwingine zaidi ya mimi. Huna rafiki mwingine. Wapi kile rafiki? Kile shoga yangu ni kwa rafiki kwa lipi? Niambie wakulu kwa lipi? Wewe mganga wewe na hasa na wewe. Dawa yangu imefanya kazi. Nasema mganga mimi naenda. Mganga mimi naenda. Feti. Feti, uondoke hapa. Feti tu hatujamalizana. Wewe mwenye umekuja kuniloga? Kwa hiyo mganga mimi wakati naangaika mda wote dawa zinatoka huku unachukua na huyu anachukua sio? Kwa hiyo wewe ulipokuja nikuchawia ulitegemea na mchawia nani? Kumbe ni shosti yako. Wewe ni nani kwa hiyo unakuja kuniloga na wewe mwenyewe? Wewe alikuwa anakuja kukuloga wewe na wewe unamloga yeye. Kosa langu lilikuwa tuna dawa zimefanya kazi na mmetoa ushuhuda. Na fungu la 10 mmetoa. Nini mnachotaka? Ndio hivyo, si ndio? Eh. Na mimi niko nataka afukuzwe kabisa. Sasa nifukuzwa na mume wangu, si ndio? Nifukuzwa na mume wangu. Kwa hiyo wewe upate nini? Eti, nakuuliza wewe upate nini? Upate nini? Wewe upate nini? Eti. Hapa kilingani hataki kelele. Wewe unataka ufaidi wewe mwenyewe. Kilingani hatutaki kelele, nikiongea na wazazi mtakuwa vipepeo, mtapepeuka. Tutapepeuka, si ndio? Waanze kukupepeusha wewe. Twende nyumbani. Mwanadamu usimtishie mganga. Usinitishie. Wakulu, wasamehe hawa. Wanagombania mapenzi.